Yes, madam. Lazima tuna sanitize. Lazima tu sanitize. Ah, kangu hata kama isha. Tuna sanitize. Tuanze kazi, si ndio? Tuanze kazi. Apron, yes. Madam iko wapi? Ah, apron iko naye. Au nimebeba kale kabaya. Madam, nimebeba ka vyombo. Unawezaje sahau apron kubwa ulinganisha na kitu inatosha na hivi? Haka bado tutakatumia tu. Tutakatumia tu. Nianza zile zako. Haka tutakatumia tu. Wewe usijali. Siogope. Siogope. Ah. Nakaleza madam, kwani ni kabafu? Haka ni kabafu madam. Sasa ukiweka ukijifunika kabafu, sasa kazi itafanyika tutakuwa kwe. Tutakuwa madam. Ah, kabafu akakaradininia. Kuna kaharufu, hiyo lazima niseme. Kuna harufu madam. Hakuna kaharufu haka. Aiyee, tunasikia. Na hii ulisema tufanye nini? Tunatengeneza lines. Huku mwisho lines. Ah, hapa tucheze na. Hii sasa. Hii madam, hii kichana imejaa nywele. Hii nakwambia na kuanga kazi 24/7. Hii nimetoka kushuka kama mtoto. Hata ni huku karibu na kwenye. Hii nywele ni ya kamtoto. Hata usidhani ati ni nini. Usiogope dandruff. Dandruff hata wewe ndio uko nazo. Si basi utumie blow dry juu nywele. Blow dry niko nayo. Utumie blow dry. Nimebeba kebu. Sasa mimi naye nimebeba kebu nikasahau blow dry. Sasa tunaezaje sahau kitu kubwa blow dry unabeba hii? Sasa baada hata hii itatusaidia. Hii kebo heri kubeba kebo kuliko kuacha kubeba blow dry. Hii itatusaidia. Tunaweza choma hata na kikombe hii. Hii itatusaidia mada. Hii kazi yako. Hii itatusaidia. Mafuta yenyewe hakuna. Madam, nini mafuta inatoshanaje? Unajua ni mwisho. Niende basi. Sasa watu wamekuwa kishukwa sana. Na watu mafuta tunaisha. Lakini hapo mafuta iko. Hiyo naweza shuka hata client wengine wa sita naye. Sasa watatoa wapi mafuta? Hii iko. Mimi unipake mafuta mzuri kwa kichwa. Hapa mimi nilikutumia doo na nikakuelezea hapa deposit uko nazo. Brits ziko wapi madam kwanza? Sasa pesa ulituma. Madam pesa nayo sikatai ulituma. Vile sasa ulituma pesa nao kama mtoto kakafukuzwa. Kakasema wanaitishwa vitabu. Ai madam, mimi nitalea watoto wangu. Mimi nikatoa pesa nikasema si mzee anakuja jioni. Wacha tuko za mzee nitarudisha. Mzee wangu na yeye hajakuja. Jii kama wako anakuja. Wangu anakuja. Ah, wangu kutoka kufungwa sijawahi muona. Tunaongea tu waza. Ai sasa wewe mzee wako na ai wewe. Mzee wako na kazi hazifai kwingi. Shukuru Mungu. Wewe hata ufai kuwa unashukwa kama mzee wako anakuja. Wewe nyoa tu. Hii imekataa. Unasema tunashuka hadi huku chini. Ah, si sana tena. Kwani unaanza? Hapa chini na hakuna kitu madam. Si nilikutumia nini speecher? Ah, huku tukishuka labda tuvurute hata ile iko ndani. Huku inakataa. Madam, na mbona ulikubali nikutumia picha yenye ulituma? Chupa yenye picha yenye ulituma ulikuwa umechana nywele. Ninaona hadi uko na mafuta ya break. Ni ya nini? Yes. Kwa kichwa yangu? Hii unasikia anasemanga customer is always right. Yes. Hii ukisikia nilikupeleka bio tunaguza. Ni ya breaks. Madam, tukienda bio tunakuza. Hii nayo ni kapelikira. Hii ni ya watoto. Watoto wanalia hata kama mtoto kama ukiniita nikashuke ninakapea hii kwanza. Junae kuvuruta ninavuruta. Kuvuruta mimi ninavuruta. Navuruta hadi unafikiria. Ukona hadi makasi. Makasi kwani tunakata nini? Hii madam, hii ikikataa kushuka tunakata. Mimi utakata nywele. Kama hii yako imekataa. Usijaribu kukata nywele yangu. Hii sasa inakataa. Tutakosania hapa wewe. Hii madam sasa hiyo. Hadi kando ni ya nini? Naona umebeba hadi kando. Sasa hapa ndio maneno iko. Hii ninafanyanga research. Nikwambie mimi naye si ati ni kazi tu nafanya. Ninafanya research. Hii ni style. Imetoka Nigeria. Ah wewe usini. Sasa Nigeria nilikwambia lines. Sasa na hii ni ya nywele fupi. Hata ndio unafaa kuwa unauliza ni gani. Hii ni style ya nywele fupi. Yako sasa imekataa kushuka. Hii tunachoma hii. Ah, madam unataka tuchome nywele yangu? Hii tunachoma. Bas.
Awe madam atu tunachoma. Madam. Nimekwambia mimi ndio msusi. Mimi ndio najua kitu nafanya. Usichome nywele, usijaribu kuchoma nywele yangu na hizi kando zako. Hebu zitupe na unirudishie ndoo yangu sasa. Sawa, lipa service basi. Uni kwanza nirudishie ndoo yangu. 750 unirudishie. Lipa service. Ndio sasa nimeshakuja na nimebeba hata vitu zangu za kazi. Madam, sasa tutabidi tumekosana sasa na hautawahi rudi huku kwangu tena. Sasa nimebeba na sitawahi kuitia kazi tena. Hii ni kazi gani? Ah, mnasemanga hivyo mnadhani ati sasa kutoitia mtu. Sasa ukininyima kazi ni watu wa vitu zingine hapa hata zieleweki. Mafuta ya break ni sijui parasita au mafuta yenyewe hauna. Hizi ni vitu zangu za kazi madam. Sijui ni nini sasa wewe. Sasa unakasirishwa na nini? Mimi kazi utaongezea 500. Hakuna kitu umefanya. Utaongezea 500. Sitaongeza. 500 juu ya labor. Eh, hii nyore kuchana ni kuinua mawe bwana Wada. Hebu unirudishie ndoo yangu kwa sababu nimeshaleta. Ama ukate hiyo pesa yako yote ni kulipia hadi watoto school fees. Sasa unajua wewe unasema alifungiwa engineer. Unasema wewe sasa wewe hata ukiongea vibaya sasa unaona sasa wako si hapo engineer atarudi lini? Hii ni ongea vibaya hii. Hapana Wada, wewe ongezea. Amuka, amuka utafute pesa.